kulea nijiri gai tofuja fujure idhago koreu tulesi nile hale ya pere ya kanitha lezire letuweka mohu tonudu ketuweka te ulee kutuweka kwa wako hea na kitu ugashoko ukaruma nena noka uma kibokona noka uga kukitabulite koguo tuihaha kweheria idhago kulei wanatotikiri oera tonudu kitu kia mudu. Na todu watuite ilanu kulele ya ni kinduri ya keri. Tuwa kie helia tushoke manini mati ya kanithano tumeke ili kanitha. Edhote kada dhati ilanu kulele gitarini. Numuwe kiko kona edhote kaguo. Ngevoka tuka tida woko, tuka lara woko. Otuko tuka ikiri ya mera. Mwenye tuka ikiri ya kiko kona kiri ya kiri. Ilanu kulele ya madani. Na chodulele letia luteyo magoko na masio na litiki kikoko na likilele na iladoko lekio tulare heria tulio haria okia gire na lia maika lia Facebook mamu hera kwa mwe 5 days okia gire ala kumira tuko soko haha nigeza tuwe mudia mwaki tuwe heria kerumi kukulele mwadali ya ugosu kudulio hongi na iso saa system public system. Elia mara hatu walile foridi, onaomero magine nitoa mahe, tutikumie da. Tugo soko haha tuirane. Tulikalina wadhiru, tugoleke mwenya, tugole public system niki. Isi umadhinasio, matuale kulea mekwe da. Toni mungine nisi yao, na magiuka bagianiri na haha tenisi yao, onasio tutikuwe da. Na mwada, bisho mwara umine itigaswa, keta nidoyo, madhinasio, noni tuwa sirega ona yu tuwa kona tuwa nitele ye na mtoko ye tuwa kiukano ona shumi tuwa sirega mwadha ni roho.